Niombe kumkaribisha gavana wetu mpendwa aendelee na ratiba ya mkutano. Karibu Your Excellency. Right Honorable Raila Odinga. Asante. So najua tuko candidates na pia tuko na viongozi wa vyama vyetu vya kisiasa. Viongozi wa vyama, yeah, branch executives of the various Azimio parties. Please stand up so we recognize you. Aya, makofi kwa wote. Najua tuko na ODM, tuone ODM tafadhali. Tuko na NAK Kenya, tuone NAK Kenya tafadhali. Asanteni sana. Daughters of Raila, tuwapigie makofi daughters of Raila. Three, tuko na Ushindi Kenya. Mko wapi Ushindi Kenya? Asante sana. Thank you very much. Tuko na presidential, county presidential campaign board. Simameni tu tuwapigie makofi tafadhali. Ukiongozwa na F.